Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye Malezi na Asfar. Unajua mimi natamani skuli zetu zote zijijengee na zipewe heshima na hadhi, zikiweza kuwapokea wanafunzi wetu wengi kama si wote, halafu zikawasaidia wakawa wanafunzi bora na wakafaulu sana. Unajua mfumo ambao uko sasa hivi, mtoto anakwenda anafanyishwa mtihani alafu hakufanya vizuri, basi huyu hatumtaki. Sasa mimi najiuliza, either tushamkatia tamaa huyu mtoto kwamba hawezi kufanya vizuri, na mtoto saa nyingine hafanyi vizuri si kwa sababu ni mjinga, hapana, pengine kwa sababu ya hofu, pengine kwa sababu katoka nyumbani tayari, pengine nyumbani kuna changamoto hapa na pale, pengine hayuko vizuri kiafya. Kwa hiyo kwa kufanya mtihani mmoja tu hakufanya vizuri, tayari tunamnyima nafasi ya kupata skuli bora, au ndo tayari tunamuona mjinga. Au skuli zinajiona kwamba hazina uwezo wa kuwasaidia wanafunzi ambao pengine si mahodari sana waweze kupata msaada, wapete techniques za kusaidiwa kutoka katika kiwango walichokuwepo kwenda kiwango cha juu, au kwenda kiwango ambacho kita meet standard za ile skuli, kiwango ambacho kinatakiwa na ile skuli. Hebu nisaidie, wewe unafikiri vipi? Watoto tuwakatie tamaa kwa sababu wamefanya vibaya katika mtihani wa kuingilia skuli, au tuwape nafasi ya kuwasaidia kama pengine mwanafunzi si hodari? Na si kila mtu yuko hodari, na hakuna neno. Watu wengi duniani ni watu wakati na kati tu, si watu mahodari. Kwa hiyo vipi tuwasaidie wanafunzi wetu, watoto wetu, ili waweze kufanya vizuri wakipewa tu njia. Ukijua tu mfahamu wa mtoto uko vipi, kuna nafasi kubwa kuweza kusaidia. Watu wengine mpaka asikilize mara kwa mara ndo atafahamu, mwingine mpaka aoneshwe picha, mwingine vioneshwe vote picha na sauti ndo anafahamu. Kwa hiyo kisha kujua mtoto asaidiwe vipi ili waweze kufahamu, basi kuna nafasi kubwa mtoto huyo akafanikiwa na akaenjoy masomo yake. Niandikie wewe mawazo yako yakoje, na usiache kunitembelea katika YouTube channel yangu Malezi na Asfar. Asalamu alaykum.